Ndege ya mizigo ambayo kwa serikali ya awamu ya sita imekwenda kununua ndege hii ili kuweza kufungua anga kiuchumi na bidhaa mbalimbali zitakwenda kusafirishwa kwa ndege hii hapa ambayo muda si mrefu inaenda kutua hapa kwenye uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mjosi Kambarage Nyerere. Sasa twende tukasikie baadhi ya maoni ya Watanzania ambao wamekuja hapa kwenye uwanja huu wa ndege kuweza kupata kushuhudia tukio hili la kihistoria kabisa ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kuipokea rasmi leo hii. Tayari anga kiuchumi inaenda kufunguka. Karibu kuwa nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa programu hii. Kwa mafanikio haya ambayo tunayaona leo, tunayashuhudia kwa macho yetu, kwa kweli tunaipongeza serikali yetu ya awamu ya sita na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaipambania nchi, anapambania maendeleo ya wananchi, anapambania maendeleo ya taifa. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Mimi kama mama, mama hakuna mwingine kama mama. Historia nyingi sana mama ameacha. Ukizingatia upande wa elimu, upande wa jamii, amefanya mengi sana ambayo yani hayaelezeki. Kwa sababu sisi kama vijana tumeangalia ni kwa namna gani ndege itakuja kuwa ni chachu ya maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Lakini pia ukizingatia kwa nini watu wamekuja, ni kwa sababu anajua ndege itakuja kufungua fursa za kimataifa, fursa mbalimbali za kwa vijana na watu wengineo. Kwa mama tunampongeza sana, mama ameweza kutuheshimisha kama vijana kama taifa. Hongera sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, unaupiga mwingi kwa kweli. Nimejisikia furaha sababu tunapokea ndege ya mizigo, kunaonekana Tanzania inazidi kupiga hatua kimaendeleo zaidi. Tuna furaha kubwa sana kuona kama ndege yetu inakuja kwa ajili ya kuleta uchumi kwenye taifa letu Tanzania. Hatua hii ambayo tumeifikia siku ya leo ya kuweza kupokea ndege ya mizigo nafikiri ni hatua moja kubwa sana katika nchi yetu. Na niendelee kuwapongeza kazi na juhudi kubwa anayofanya mama yetu Samia Suluhu. Jamani mama Samia safi. Safi. Mama ameweza, mama ameupiga mwingi. Ndio kama hivi tuko kwenye shamla shamla tunasubiri ratiba ianze ili basi tuweze kuhamasika pamoja na Watanzania wengine ambao wako hapa. Anachokifanya kwa sababu nchi yake ni nchi ambayo ina wakulima na wafanyabiashara. Kwa anachokifanya mama ni kuhakikisha analeta ndege ya kubeba mizigo ili baadhi ya watu waliokuwa kutumia meli, waliokuwa wanatumia usafiri wa barabarani, waipakie mizigo yale kwenye ndege ili ifike kwa haraka. Kwa hili alilofanya mama, kwanza ameboresha uchumi, pili ameleta ajira, tatu ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.